akasema ameletwa na vijana wawili, lakini walipoona maskari wakatoroka mmoja mmoja. Sisi kama familia tunataka justice prevail. Tuambiwe ni nani alimdunga na kwa nini alimdunga. Hata familia ya huyo kijana pahali alikuwa ameenda hawakujitokeza kuja kutuambia. Pengine alidungwa hiyo kitu na pengine hakuwa amekufa, tungemshughulikia. Kwa majina yangu naitwa Eunice Nganga. Erika alikuwa ndio mkweli, sababu hata watoto wale wanakwenda kusumbua watoto hawa na si kuwafundisha mambo ya maana, hiyo ni kuhalifu, na wanatakiwa hata wasikaribie, hata serikali ichukue hatua. Akamwacha hapo akiwa hali mahututi. Sasa wakati tulifika, wakati alitolewa guo, tuliona alikuwa amedungwa kisu kono wa kushoto kwa roho. Na inaonekana hiyo vita ilikuwa kubwa, kwa sababu sio hapo peke yake, hata mwili ingine alikuwa na damu kidogo hivi. Na inaonekana alikufa kwa sababu ya kutoa damu ya ndani, internal bleeding. Mimi nataka haki itendewe kwa ule alifanya hiyo kitendo, na hiyo family kama wangejitokeza tujue ni nani, tujue vile tutasaidiana na hawa, ule mwenye kufanya hiyo kitendo ashikwe, hata kama ni wa familia, hata kama ni mtu wa rafiki wa kukuja hapo kutembelea. Sheria ichukuliwe. Jina langu ni Paulo Muheya Sierra. Mimi ndiye baba Eric Sierra. Ule alidugwa na kisu uko kwa bila karibu na princess. Hiyo mambo ikisuluhishwa kinyumbani itapatia nafasi ya hiyo mambo kuendelea. Lakini watu wakiona sheria inachukuliwa kulingana na katiba na watu wafikishwa kotini, hiyo I'm sure itaisha. Lakini ikisuluhishwa kinyumbani itakuwa bado ni tutakuwa tu na suluhu ambayo si ya kudumu. Yes. Asante, unaitwa? Naitwa Samuel Mburuki Hoyo, chief wa Ngigi location. Wakitoka kule nje, hatutaki kusikia kuna mtoto amekuwa harassed na wale vijana wako kule nje. Kwa hivyo mtoto wako akisubuliwa, unafaa uende mustaki, kwa sababu hiyo ni kitu ya uhalifu wanafanya. Na siku hizi hata mambo ya human rights haikubali mtu kuteswa. Kwa hivyo ile mateso ilikuwa pale bereni, sasa imeisha. Kwa hivyo wewe msasi usikubali mtoto wako awe harassed. Na inatakiwa wachukue kali sana kwa watu. Sasa unaitwa? Naitwa Mburu Ngure. Good. FIFO na kupiga vijana kuwapatia bagi zilikuwako. Lakini wakati yule wazee walichukua hii jukumu ya kutahiri vijana, hizo visa zimeisha. Ni chache tu sasa, lakini zitaisha.